akaishika akaifanya hivi, akairarua hivi. Sasa mimi ile nimeweka plaster hapa, bado ananirudisha hivi nyuma. Sasa unajua ndio nimetoka kuvunja kuwekwa tena, niko na kama siku 3 hata nimefura uso juu ya uchungu. Akinirudisha hivi, sasa ile uchungu inaniishisha nguvu. Sasa naleta tena hii mkono mwingine, namwambia tafadhali wacha kunifanyia hivyo mbele ya watoto wako. Angalia tu macho za watoto wako zinakuangalia. Sasa akusikia, akaniambia wacha waone mahali walitokea. Nikamuuliza nikaaga dunia nikitoa mimba. Akacheka akaniuliza unafikiria wewe ndio wa kwanza? Hujawahi sikia kuna kisu kingine na finyu inafunguka? Akakuja karibu na mimi akanishikia hapa. Nikasikia kabisa hiyo kisu imenidunga juu hata venye alitoa niliona damu. So nikaambia daktari, ningeomba tu mama wa kuosha, ningeomba tu nifanyie venye mtoto wako anaweza kukujia na hii uchungu yote. Venye unaweza mfanyia tafadhali, nisaidie tu, nipatie dawa zitaniondolea uchungu. Huyo mama akaniambia mimi sio daktari, mimi ni wa kuosha tu. Nikaanza kulia, nikamwambia nakuomba tu, hata kama wewe ni nani, ingia tu uko ndani nitokee tu na zile dawa macho zako zitaona. Akaingia, akanitolea dawa Brufen. Akakuja na Brufen 2. Daktari venye walikuja, akaanza na mimi akawaambia hata kabla muombe ama mfanye kila kitu, hudumia huyu msichana. Ako na uchungu mingi. Daktari venye waliniona tu, tukaingia na daktari kwa room. Daktari venye waliniangalia, ule daktari aliniona wa kwanza alipiga nduru juu ya venye mkono ilikuwa inakaa, na ingine imefura mpaka kwa vidole, hii bado iko kwa kichwa. Akaniambia, akaita madaktari wengine, akaniambia hii ni emergency, usijaribu kurudi nyumbani, uende Mama Lucy direct, na umefanya makosa sana kulala na mkono ikiwa hivyo. Kwa hivyo enda tu bahatishe, lakini ni vibaya hata inaweza sababisha mkono kukatwa. So mimi nikaenda kwa sister yangu, nikapitia kwa kazini yangu kwa kazi yake, nikamwambia, na nikaenda kwa sister yangu. Sister yangu akaniuliza nafikirianga kama ni yeye anakuanga kazi, na aliniambia jana na mletea hiyo apeleke wapi, nipigie bwanangu nimwambia nisamehe ndio nipeleke hospitali. Nikamwambia mimi hakuna kitu nilimfanyia, ndio nimwambia nisamehe. Akaniambia unafikiria ni nani atakuweza saa hii? So mimi nikaona nisaidie, nikateremka kwa kazini yangu. Sasa nikiambia hata kazini yangu, namwambia ile ya ni sawa tu, najua watu kama sister yangu hawezi nisaidia, najua tu hata watu wengine watasikia uzito wa kunisaidia. So kazini yangu venye aliniona mkono, akaniuliza kwani sister yako ni mnyama kiasi gani? Yaani anaweza kuacha ulale na hii mkono ikikaa hivi. Akaniweka kwa gari, yeye ndiye alinipeleka Mama Lucy, na akanilipia mkono mmoja. Venye alinilipia mkono, juu alikuwa anafikiria juu ni hospitali ya serikali hata watanitibu bure. So hawakunitibu. Mara ya kwanza venye aliniacha kwa line, alafu nikafikiwa, nikaambiwa nienda na 1500 juu pia daktari hawakuwa wanadhani ni mikono mbili. Nikashindwa sasa nitafanya nini. Mimi nilienda kwa stage, nikaangalia, nikaona mama amebeba mtoto. Nikaenda nikamwambia anisaidie tu na 30 bob za fare nirudi juu mwenye alinileta ameniwacha. Huyo mama akanipea 50. Sasa siwezi hata jishikia hivi pesa. Venye alinipea hiyo 50, nikamwambia nipeleke kwa gari anilipie tu. Akanipeleka kwa gari na akanilipia. Makanga kwenda kunipatia ile 20 change, nikamwambia nimempea juu siwezi shika juu ya kwanza nimejikausha hivi juu ya hiyo kurusharushwa na gari. Nenda tu nikipiga nduru hata kwa gari.
kazini yangu kuniona akaniuliza ni nini tena, nikamwambia. Sasa nikajua akijua tu ni pesa hata nishughulikia. Juu ni ule mtu mwenye watu wanasemanga kwa family, huyu ako na pesa lakini hawezi saidia watu. Siku na kwanga na hiyo. Lakini this time yeye ndiye alitumika. Akanipeleka hosi na akanilipia mkono moja. Kufika kwa daktari nikamwambia ni mkono mbili, akaniambia hapana, sisi tulikuitisha 15 juu ya tulifikiria ni mkono moja. So mimi nikajua tu kwenda kumwambia sasa this time atachoka. Mimi nikakaa hapo nje nikaanza kuuliza Mungu, sasa hii maisha mpaka lini Mungu wangu? Hebu angalia sasa nimekuwa kiwete, nilikuwa najifanyia kazi zangu, nilikuwa naenda vibarua, mimi nimefanya hooking, nimefanya kila aina ya kazi, nimeenda baba ndogo, tumetoa choo. Nilikuwa yani tu najibidiisha tu. Sasa nimekuwa wa kuomba tu. Ule daktari akaniambia ule pale kwa x-ray, nikamuelezea, akaniambia fanya hivi, juu mkubwa wangu yuko, utakaa hapo nimalizie wengine nijue venye nitakushughulikia. Sasa ule ndiye akanisaidia mkono moja, nikapigwa x-ray mkono moja. Sasa kupigwa x-ray nikashikishwa x-ray hivi, tena nikarudi kwa kazini yangu tena, juu nimetumwa kwa plasta na sina pesa. Tukarudi tena na kazini yangu. Kazini yangu hakuenda kwa plasta, alilipia hapo nje mkono moja tena. Sasa venye alilipia mkono moja, sasa mimi nikaogopa kumwambia. Akaenda yeye, akaenda kufungua kazi zake. Nikarudi tena kwa ule daktari. Ule wa x-ray ni yeye alinipeleka kwa plasta, na wa plasta wakanilipia hiyo mkono nyingine. So nikakuwa nimewekwa mikono zote. Na ndio hiyo mkono itoke kwa kichwa, sasa hiyo mfupa igeuzwe, uwekelewe hapo ndio upigwe picha. Ni vita kubwa. Juu ile uchungu unakuanga nayo, nikafungwa na pamba ndio nitolewe baridi juu ndani ya nyama ilikuwa inakaa black. So nikikaekwa kwa mahali pengine kuna moto sana, ndio itoke hiyo baridi na ndio niwekwe sasa plaster. Sasa nikawekwa plaster, at least nikasikia niko sawa kidogo kuliko venye ilikuwa ikiwa kwa kichwa. Nimepumzika hata mabega, unaona. Nyumbani sasa kutoka hospitali ulienda wapi tena? Nikiwa pale kwa sistangu hiyo usiku venye nilivunjwa, nilimwambia apigie anko yangu apigie kazini yangu juu mwanaume ataweza kwenda pale kuangalia watoto. Sasa nilijua venye amenifanya hivyo lazima atatoroka. Sasa kazini yangu wakaenda wakachukua watoto wangu asubuhi wakawaleta kwa aunti yangu. So mimi nilitoka tu nikakuja direct kwa aunti yangu. Nikapata watoto wangu wamewashiwa kamoto, wanaota moto juu walikuwa wamelala nje wakinyeshewa. Sasa wanaota hiyo moto. Sasa watoto wangu kuniona wakakuja wakanihug wote. Wakaniuliza mama ulikuanga wapi mama? Usituache tena tafadhali. So mimi nikaanza kukaa na watoto wangu uko kwa aunti yangu. Venye tulikaa kwa aunti yangu, sasa unakumbuka nilikuwa na nyumba yangu bado. Sasa nilihave kwenda kutoa zile vitu, nikazileta huku. Sasa hiyo after kuwekwa plaster hiyo siku ingine, ndio sasa nikaenda kwa polisi Buruburu police station. Nikaenda sasa kuandikisha statement. Lakini sasa nikienda kuandikisha statement, nashindwa juu nalia sana. Juu na imagine mwenye anafaa kukua akiniwekea ulinzi ni yeye amenifanyia hivi. Naangalia nashindwa, kwani hakumbuki hata niko na watoto wake. Unaona, najiuliza arezi hata kaa hivi akumbuke kuna kauzuri tu kamoja, hata kama mimi ni mbaya sana. Sina uzuri moja tu yenye anaweza ona. Juu wakati alinivunja nilimuuliza, hizi mikono, kumbuka tu kuna wakati ulikuwa mgonjwa mpaka unajiendea choo. Na hizi mikono tu ndio zilikuwa zinakuangalia. So nikaenda kama mara 3 hivyo kuandikisha statement, na wale askari pia hawakufurahishwa na ile jambo. Na hata kabla sijamaliza kuandikisha statement juu ilikuanga tu singeweza kuiandikisha mara moja. So wakaniambia twende, tukakuja na wao, but ikakuwa sijui ni kama alijua tukiwa na ile gari ya askari, akatoroka, akaweza kutoroka juu askari walimkimbiza, akaingia kwa mtu akavuka ile ngambo ingine. Sasa akaweza kutoroka hivyo. So mimi nikawa sasa maisha yangu sasa imekuwa hivyo. Mtoto wangu mahali alikuwa anaenda shule msichana akafukuzwa.
Huyo alikuwa private school. Huyo mwalimu akasema anaogopa baba ya mtoto juu amesikia rumors. Na nikajaribu kujitetea, nikamwambia angalia hali yangu saa hii, akakataa. Naye first born pia kumbe alikuwa ashafukuzwa shule juu mtoto alikuwa anaenda late shule. Ile 1 week mtoto alikuwa anaenda late, anaenda kama amejaa uchafu juu kumbe asubuhi lazima aamke atoe huyu mdogo wa 2 years choo aifue. Na ujue mtoto sasa anafua hivi na miguu anainua hivi anafinya hivi na amevaa uniform, ataenda shule saa 3. Unaona? Sasa mtoto mzazi akatumaniwa mzazi haendi. Mtoto akafukuzwa na bodi ya shule. So mimi nikienda ile wakati naenda kuwaelezea, wakaniambia niende ningoje mpaka bodi kae chini. So nilihave kungoja, nikaona hapana, nikatafuta private school. Sasa hii time yote niko kwa aunti yangu, maaskari ndio wananisaidia, wale wa Buruburu ndio wananipea chakula mara nyingi. Lakini pale kwa aunti yangu ikawa tupatani na wale watoto nilipata pale. Kuna mayatima watoto wa aunti yangu wako pale, hatusikizani juu ya hawa watoto wangu. So nikaenda nikaambia wale maaskari venye maisha iko. Wakaniambia juu ule alitoroka na ploti imeachwa bila mtu na wewe pia hauko pale, wewe ndo uishi pale. Kweli nyumba ya mzee wako sasa. Wewe ndo uishi pale, sisi tutakuwa tunakuwekea ulinzi, tutakujanga huko kila wakati. Na ni kweli wakawa wanakuja usiku, wanakuja wanakaa huko juu. Wakakuja miezi 8. Hii time yenye tunafanya uchaguzi hiyo mwaka. Ilikuwa mwaka. Hii uchaguzi tulifanya juzi ya Uhuru na ikarudiwa tena. Okay. Sasa hiyo time ndio alikuja mara ya kwanza na akapitia juu. Sasa mzee ndio alikuja. Na akapitia juu. Mimi nilikuwa nimefunga gate, but pale watu walikuwa wamehama juu hiyo drama yote juu. Huko kote kila mtu anajua hiyo story yangu. Venye alikuja polisi hawakuwa wakati wakikuja. Hawakuwa. Walikuwa sasa unajua ile kukuja wampati ile. Sasa wakawa saa zingine wanakuja, saa zingine hawakuji. Sasa ile alikuja akaingia na mlango. Aligonga mlango akaingia nayo. Na venye aliingia nayo, kitu ya kwanza alinitisha ni simu yangu. Na venye alinitisha simu yangu, akaniambia nataka kujua mnakuanga na nani huku. So mimi nikamwambia, sasa hizo hakuna kitu kwa hiyo nyumba, tumeweka mattress chini, kuna kitu ilikuwa imewekwa hapo nje imenyeshewa, imevunjika, ndio niliingisha at least yeke ka nyumba joto. Juu watu walikuwa wamenipea tu sahani 4, tu vijiko 4, ka stove nilikuwa nimenunua kwa bagation. Bagation ni chokora lakini hawapendi kuitwa chokora. So wanaitangwa bagation. Sasa nilikuwa nimenunua kwa wao. Ndio nianze sasa tena life tena. Junguo wamebeba kila kitu. Watu wao walikasirika wakasema nimeenda polisi nimekosea. Na pia watu wetu wakakasirika wakasema siwezi naweza endaje kustaki baba ya watoto wangu. Unaona? Sasa nikawa pale niko peke yangu. Haya, mimi nikaendelea tu. Venye aliingia akaniuliza nakuanga na nani? Balbicon, watoto wako chini kwa mattress, mimi nimetoka kwa mattress niko kwa kiti. Sasa akasimama tu kwa mlango akaniuliza nakuanga na nani? Nikamwambia mimi hata uliza watoto wako, mimi sikuangi na mtu huku. Sasa hizo nimetoka kurudishwa plaster, nimevunjwa hosi na nikarudishwa tena plaster ya hii mkono ya right juu ilikuwa ijarudi vizuri. Sasa napangwa mfupa inarudishwa tu tena plaster. Sasa nikamwambia hebu ona venye sasa nikamwonyesha plaster hivi, nikamwambia angalia venye uliacha kama umenifanyia. Nataka tu leo uniambie makosa yenye nakuanga nimekufanyia ndio unifanyie hizi vitu zote. Sasa yeye akanifanya hivi hiyo mkono, akaniambia usinionyeshe hiyo kitu. Akaniambia nataka kujua mnakuanga na nani. Unijibu swali nakuuliza. Nikamwambia mimi hakuna mtu nakuanga na yeye. Sasa hizo watoto wameanza kulia wakiwa hapo chini. Akaniambia nitajua nikiingia hapo kwako ndio nijue unakuanga na nani. Sasa nilikuwa nimevaa hizi maternity dress ya vifungo hivi. Akaishika akaifanya hivi, akairarua hivi. Sasa mimi ile nimeweka plaster hapa. Bado ananirudisha hivi nyuma. Sasa unajua ndio nimetoka kuvunja kuwekwa tena, niko na kama siku 3 hata nimefura uso juu ya uchungu. Akinirudisha hivi sasa ile uchungu inaniishisha nguvu
Sasa naleta tena hii mkono mwingine, namwambia tafadhali wacha kunifanyia hivyo mbele ya watoto wako. Angalia tu macho za watoto wako zinakuangalia. Sasa akusikia, akaniambia wacha waone mahali walitokea. Ya, na akafanya ile kitendo, na watoto wake wakimwangalianga tu hapo. Alinitumia mbele ya watoto wake. Hawa wadogo walikuwa wanalia, lakini huyo mkubwa alikuwa class 3. Hakuwa analia, alikuwa tu anatuangalia. Hawa wadogo wanaambia baba, wacha kunyonga mama. Alikuwa akisema kitu yote? Alikuwa akisema tu, nilikuwa tu mimi nalia. Namwambia mbona unanitumianga hivi? Lakini mbona unanitumianga hivi? Ananiambia, namwambia hebu tugeuza macho uangalie watoto wako. Waangalie tu aki ukinitumia hivi. Anasema wacha waone kwenye walitokea. Wacha wajue hapa ndio walitoka. Ulijaribu kwenda kutafuta usaidizi maybe kwa majirani ama kwa polisi? Nilikuwa nimefika point. Naona hata nikienda hata wapi hakuna kitu ina change. Bado tunadhulumiwa, na ananitumia venye anataka. Juu mimi sijawahi kuwa na ile raha unaweza sema ni raha ya ndoa. Sijawahi jifungua mtoto nikamaliza siku 3 kama hajanitumia. Sijawahi kuwa na ile nini ya venye wanawake tunakuanga na wakati wetu, anipea time. Hiyo haikukuwa kitu kwake. So ilifika point nakaa hivi tu nasema juu nilishika mimba. Wakati huo? Yeah. Nilishika mimba. Na juu nimeshika mimba, watu ndio wananisaidia. Utaendaje kuambia watu uko na mimba? Na wanakusaidia, wanajua hamko pamoja. Na umeshikia wapi mimba? So ikawa ni aibu kubwa sana hata kwangu. But nikashindwa nitafanya nini. Nikakaa tu, nikasema mimi kama hivi ndio Mungu umeniambulia. Najua tu hata Mungu unanichukia, sababu huwezi niachilia hizi zote nipitie. Kama mimi unasema ni wako, mwanzo ulinyang'anya wazazi. Angalia kwa mikono yenye niliangukia. Lakini Mungu hata kama mimi unanichukia, basi sihurumie tu hawa watoto. Waache kupitia hii maisha. After hiyo usiku, nikurudishe nyuma kidogo. Alirudi tena? Hakurudi tena. Hata after kumaliza hivyo tu, alitoka na akaenda. Hukumuona tena? Sikumuona tena. Maisha ilikuwa aje na watoto wako pale nyumbani after, kwa sababu uliona usiende polisi kusema kumshtaki? Maisha yangu since nivunjike mkono imekuwa ingine. Inanifanyanga nasikia siko mzazi kamili. Mtoto wangu ndiye alichukua hiyo jukumu, huyo firstborn. Wakati nilikuwa na plasta zote 2, huyo mtoto alikuwa ananiosha. Ule mtoto ndiye alikuwa ananipeleka kwa choo, ananibebea tishu. Ananiambia mama, endanga kwa choo, nitakuja baadaye ama mimi niende. Wewe utakuja. Ananipanguza, narudi kwa nyumba. Ananiambia mami, wakati tulikuwa na wewe kwa choo, niliona ulijiendea haja ndogo. Acha nikutoe hii nguo.
But pole sana. Ananiambia acha nikutoe hii nguo nikuoshe ndio niifue. Ukiitwa na mtu siitike. Kwanza nikuoshe mama yangu. Mtoto wangu alikuwa ananipea moyo. Ananiambia mama, acha kulia. Sisi hatutakuacha. Hawa watoto ndio nguvu yangu. Wanagawana na sister yake. Sister yake alikuwa mdogo. Kama hawako siwezi kula. Mpaka niwagoje wakuja wanilishe. Huyo mtoto mpaka wa sai ndio kila kitu kwa hii nyumba. Kwa sasa kwa miaka ngapi? Sasa yako darasa la 8. Okay. Anaelekea 14. Mtoto wangu hata aligonjeka alsas. Najua siku moja anaweza ona hivi. Kuna message gani kwake? Kwa mambo ambayo alikushikilia kwa nguvu yako kwa hizi shida zote? Kitu ya kwanza naweza taka ni kumuomba msamaha. Na nimwambie najua amepitia mengi. Mtoto wangu ndio alikuwa anazurura akienda kutafuta maharusi. Ndio tuletee chakula. Najua anakuanga na maswali mingi sana. Lakini ningependa tu kumuomba msamaha. Na niambie watoto wangu hii sio maisha yenye ningewatakia. Na wanisamehe sana. Wakati mwingine walikuwa wanapitia kama siko. Lakini wajue si raha yangu kuwaacha hata dakika 5. Ilikuwa inanibidi tu. Mtoto wangu aliniambia nisiwaijaribu tena kuwaacha. Juu ya wakati nilikuwa nimewaacha yeye angejiua. Lakini alikuwa anaangalia watoto. Anashindwa watakaa na nani. So ningetaka tu watoto wangu wanisamehe tu. Na ningetaka kuwashukuru sana. Wamekuwa nguvu yangu. Hata baada ya kushika mimba tumepitia tu mengi. Juu alikuja tena na akataka nitoe ile mimba. Alikutafuta? So unajua tulikuwa tu kwake. Okay. So akataka nitoe ile mimba. Na wakati alikuwa anakuja akaniambia mimi ndio nilimpigia simu. Juu nilisema akakuja apate mtoto huko. Na sijawahi mwambia niko na mimba. Tena itakuwa ni vita ingine. So afadhali akaangia akijua ile wakati alikuja aliacha nikiwa na mimba. So akaniambia nijaribu nijue venye nitafanya na hiyo kitu yenye nimebeba. Alikwambia kwa simu? Yeah. Na akaniambia kwa njia anakuja. So hiyo wakati hatukulala hata kwa nyumba. Ilinibidi nianze kugawanisha watoto. Nikagawanisha watoto na walalisha kwa marafiki. So venye niliona hakuje tukarudi tu kwa nyumba yetu. But mtoto wangu akawa sasa ana insist mam tuhame. Mam tuhame. Mam unagojea kuuliwa. Unagojeanga nini? Mam tuhame. Lakini sina finance. Nitahama niende wapi? Watu wetu hawanitaki. Lazima ukuwe na mahali unaenda kuanza. Nitaanza wapi? So akaja mimba ikiwa nilikuwa karibu tu kwenda kujifungua. Na wakati alikuja before alikuwa amekuja kama mara 2 na alikuwa anakuja saa 8 anakaa chini na anakaa ameniangalia hivi alafu anasema wewe sasa first born
alikuwa halali hiyo siku mzima. Anakaa tu hapo. Ananiambia, mam, nimepata kisu kama imefichwa kwa kiti. Imewekwa ndani ya cushion. Mam, tuhame. Mam, please tuhame. Mam, akikuua atatuua. Atatuua juu tumeona akikuua, mam. Namwambia ni sawa baba, lakini saizi acha Mungu afanye kutaka kwake. So mimba ikiwa karibu, niko karibu tu kujifungua, hii wakati tunarudia uchaguzi, akaja usiku na akakuja na 3,000. Akaniambia anataka niende nitafute expert mwenye atanitoa mimba. Mimi nikamwambia, umeniambia nifanye vitu nyingi sana na nikanyamaza, lakini kutoa mimba siwezi. Mamangu alikuwa na watoto wengine, angenitoa tu na aishi, lakini alikufa nikizaliwa. Mimi ndio nitaanza kutoa mimba? Nikamuuliza, nikaaga dunia nikitoa mimba? Akacheka akaniuliza, unafikiria wewe ndio wa kwanza? Hujawahi sikia? Hujawahi sikia? So nikaona kabisa na haja na mimi. Nikakaa, akaniambia, kama huwezi enda kutoa, mimi ndio nakutoa. Akatoa kisu kwa socks. Ile kuna kisu ingine inafinywa inafunguka. Akakuja karibu na mimi, akanishikia hapa. Nikasikia kabisa hiyo kisu imenidunga juu hata venye alitoa niliona damu. So nikaona kabisa huyu mtu. Akaniambia namtoa na nimgonganishe hapa kwa meza. Ilikuwa saa 8. Nikamwambia, akaniambia naacha kama hii mimba nimeitoa. Nikamwambia, kama mimi sijakataa ufanye venye unataka, juu sasa venye niliona kisu nilishtuka. Juu najua akifanya vitu kama hizo na ashainiambia anaweza niua na nikatakate, aniweke kwa gunia nilikuwa nimeweka kwa nyumba na nirusha kwa mto. Na watu wetu wakilia, hata yeye analia akiambia watu wetu kamtolee bibi yake mahali wamempeleka. Alikuwa anakuambia? Alikuwa ananiambia hivyo. Na nikamuuliza, unaweza niua? Akaniambia, unafikiria huko nimekunywa damu za watu wangapi? Wewe mtu mmoja unaweza nilemea? So venye niliona hii kisu, zile maneno zikarudi sasa. Nikamwambia, mimi sikatazi kufanya venye unataka, lakini wacha tu nitoe hawa watoto wasiwahi kuuliza hiyo swali. Wacha tu nikuondolee hawa watoto juu ni damu yako. Akaniambia ni sawa. So nilihave kuchukua huyu wa 2 years, nikamweka kwa mgongo, nikamwambia twende ususu ukalale. Sasa ile nimemtoa nje, mimi nilimweka hapo nje kwa mlango na nikatoroka. Nikaenda mbio, nikaenda sasa, unajua ukikimbia unasikianga ni kama footsteps zake ziko nyuma yako. Nikafika mahali nikaanguka kwa mtaro, nikaita nyumba next, nikamwambia nifungulieni ni Nyambura. Kila mtu alikuwa anajua story yangu. So wavenye walisikia ni mimi, akaambia msichana wake, amka haraka umfungulie. Nikamwambia nakimbizwa na kisu. So wakanifungulia, nimejaa matope. Sasa nikaingia, niko na mimba. Sasa nasikia hata ni kama nitajifungua juu niko na kidonda. Nimedungwa inaniwasha. Unaona juu nimeanguka kwa mtaro. Sasa hiyo maji ni kama imeniingia. So niko na mwasha. Sasa nimeshikilia hivi. Sasa mama akaniambia, fanya hivi tulale. Sasa huwezi lala. Juu ile kisu, juu umeiona kama atageukia watoto. Sasa mimi nikakaa kukakucha. Sasa venye kulikucha yeye akaenda. Alilala kwa ile nyumba? Sijui. Sasa siwezi. Lakini first born alikuwa ananiambia kuna mahali walienda, akaambia watoto waende, alikuwa karibu kuwarusha kwa mto. Na kulikuwa kunanyesha, mto imejaa. Yeye huyu first born akavuta sister yake miguu ikiwa ndani ya mto. Sasa sijuangi vizuri juu tukianza kuongea na yeye analianga sana. Sasa hata mimi naanza kulia, so anaacha kuniambia. Lakini anakuanga na vitu mingi sana, anakuanga amefungia. So sikukaa nikajifungua huyo mtoto. Na hapo ndio nilijifungua Disemba. Nilijifungua mwezi wa 9. Na akarudi tena Disemba. Kurudi Disemba akasema Nairobi si ya kukaa wanawake, na wanawake waende wakakae ushago. Hiyo usiku tulilala nje na watoto. Venye nilipata tu chance ya kutoka hivi, huyu first born alikuwa ashajua mama anataka kutoka. Yeye akakuwa ashajitoa.
na ameshika dada yake mkono. So mimi nilibaki na hawa wadogo wawili. Huyu mdogo nikamwambia aende akasusu. Venye yeye alitoka, nikasema naenda kuangalia huyu. So nikabeba huyu mdogo na alikuwa ananiitisha amuone. So hakutoka kama amemuona. Venye nilibeba huyu mdogo nikatoka, nikaenda sasa tena kugawanisha watoto. Nakumbuka hata kuna wakati tulilala nje, nikaenda nikaona mahali kulikuwa kunanyesha. Nikaona mahali kunanyesha. Nikaona mahali maumbo zinakuanga zimechimba katikati ya manyumba zenye zimeshikana. Nikatoa umbo nikaweka watoto. So mtoto wangu alikuwa anaangalia maisha na niuliza, mama, sisi tutaishingi hivyo? Hata tulikuwa tushakubali. Tumefika mahali sasa tumekubali. Sasa hivyo ndio maisha yangu imekuwa. Ilifika vipi ukakuja kuhamia? Yani nikakaa. Nikawa tu mimi naongea na watu wanisaidie tu. Hata kama utanisaidia na chakula hiyo siku tu. But watoto wangu mpaka wakafika mahali sasa wakakubali sisi ni maskini. Mamangu ni kiwete. Unaona? Mamangu ni mlemavu. Sasa tukaendelea tu kuongea na watu. Hapa ni mtu tu amenisaidia. Akaniambia tu nitoe watoto hapo kwa hiyo maisha. Watoe tu hizo picha za kukumbuka vitu zenye tumepitia. Sasa tunaishi tu hapa na watoto wangu. Mimi nalalanga hapa chini. Na watoto wanalala wawili juu, wawili chini. Na nimefanywa surgery last year. Nikawekwa chuma. Kwa mikono zote mbili? Nimewekwa kwa hii moja. Kutoka hapa mpaka hapa. So kuna kitu mimi naweza fanya. Nategemeanga tu watu wanisaidie. So kufua nguo, kazi za nyumbani? Hakuna. Hata nguo yangu ya ndani siwezi nikajioshea. Kuoga hata ukienda kwa bafu nene. Kuna kikombe nimeweka huko. Naoga na hiyo kikombe. Na mezanga hizi dawa. Nimekuwa Hosi juzi tu. Nilikuwa Kijabi. Na nimetumwa kipimo ingine ya nerve. Nikiwa huko nikasema wacha niende niangaliwe masikio yangu juu inaumanga na nasikianga imeziba. Nikaenda kuangaliwa. Daktari akaniambia haiwezi kuwa vizuri, ameniharibu masikio. Nikubali tu venye kuko, labda niwekwe mashini ya kusikia. Ama wakati niko tu hivyo naweka redio ikiwa juu inapiga ile sauti yenye nasikianga juu kuna masauti zinakuanga ndani ya masikio. Inaipiga. Lakini hata nikiwekwa hiyo kitu ya kusikia sitawacha kusikia hivyo. So nikubali tu hiyo masikio haiwezi sikia. So mimi nakaa tu. Unaweza taka usaidizi wa aina gani kutoka kwa Wakenya? Mimi ile usaidizi naweza taka mtu anisaidie tu kwanza na watoto kimasomo. Alafu chakula waache tu kulanga na kubahatisha. Alafu naweza taka hata mimi nashukuru hata kwa hii nyumba, lakini naweza furahia hata nikapata mahali yani tunakuwa na privacy. Juu hata saa zingine hata ukivaa nguo hapa inabidi wengine watoke nje kwanza. Unaona? Kijana wangu sasa yako karibu kwenda kuvuka hiyo stage nyingine. Na naona tu niko tu hapa. Msichana wangu ako na miaka 10. Kwangi sawa, anakuanga tu na hiyo bado shida ya nerves. Hizo dawa zingine ni zake. Sasa unaona msichana akifikisha hiyo umri kuna vitu tu zenye unatarajia. Sasa napiganga hiyo picha naona tu wakinivuka hapa msichana ako kwa wakati wake, kijana na yeye ako hapo na kidonda. So naweza taka hata nyumba yangu ikakuwa tu na ukubwa kidogo tu. Sana kimasomo. Na kuna kitu naweza taka kusema. Mimi sina grudge na mtu yeyote. Sina grudge na dini yoyote. Na kitu yenye naweza sema, Mungu hulipizia mtu. Hata kama nachukiwa juu labda sina backup ya watu wetu ama ya mtu yeyote ako pale juu, najua Mungu yuko na kila mtu atasimama mbele ya hiyo koti. Na kitu kingine naweza taka kuambia watu, mwenye ako na mzazi, kama uko na mama yako hapo, nasemanga mama,
juu mama ndiye anajua kuchimbia undani. Mwenye ako na mzazi wake wa mama, usichukulie tu ni kawaida. Tafadhali tunza huyo mzazi, sababu hiyo ni nafasi Mungu amekupea, itumie vizuri. Sitaki ujue umuhimu wa mzazi wakati hayuko tena. Ningetaka tu umtunze saa hii yuko. Mimi nimepitia vitu mingi sana, hata nikiwa mdogo. Nimerisk sana kurepiwa. Hata na marafiki za babangu hajajua, hakutoka kama amejua, kwa sababu mzazi wa kiume anajua tu ni mtoto wa kule. So naweza taka hata mimi Mungu aniweke watoto wangu wanionange. Inamaanisha kitu kubwa sana kukuwa na mzazi. Kuitananga mama, sijawahi. Simjui. Sijui hata mimi nakaa nani. Sijawahi hata ona picha yake. So mzazi ni kitu ya maana sana. Tafadhali tu usichukulie mzazi, hata mkikosana, kuanga mwepesi wa kurudi chini. Nyenyekea kwa huyo mzazi. Amekuzuia vitu mingi sana kwa maisha yako zenye unaweza ziona tu ni kawaida. Kwa ule angetaka kukufikia kwenye nambari yako ya simu, pengine unaweza tuambia namba yako? Niko na namba ya simu. Namba yangu ni 0707 440 287. Okay. Nashukuru sana kutukaribisha kwa nyumba yako na kwa kufungua roho yako na kutuambia yale ambayo umepitia na hizo shida zote zenye umepitia na mahali umefika wakati huu. Tunaomba upate usaidizi na tutakuombea. Asante. That life yako haitabaki kuwa the same. Sawa. Mimi nimeshukuru sana. Hata kukubali kukuja mpaka huko. Najua kuna watu wengi sana. Lakini kukubali kukuja huku, pia nyinyi mbarikiwe sana. Amen. Nashukuru sana. Sawa. Thank you very much for staying with us till the end of the show. We appreciate your time, we appreciate your support and your viewership. If you wish to share a story with us, please reach us through yvonne.kawira@tuko.co.ke. It's been a pleasure bringing you these stories to you. Until next time, bye-bye.